Somo ambalo tumepewa kujifunza kwa siku hizi tatu, na leo ikiwa siku ya tatu, lina kichwa kinachosema kushughulikia zuio katika ulimwengu wa roho juu ya hatima ya mtu, watu, vitu, familia, ukoo, nchi na dunia kwa ujumla. Kushughulikia zuio katika ulimwengu wa roho. Nilikueleza maana ya zuio ni nini na namna ambavyo kazi zinafanyika kupitia zuio ambalo limetangazwa katika ulimwengu wa roho. Hatua ya kwanza nikasema zuio la kwanza huliweka shetani mwenyewe, ambalo watu hufungiwa mahali wasitoke. Watu hufungiwa mahali wasifanyaje? Wasitoke. Maanake shetani akikuwekea ngome ndani ya Bariadi, anakuzunguka Bariadi, maana anajua ukitoka nje ya Bariadi kuna mafanikio utakayoyaona. Kwa hiyo lazima ahakikishe hautoki ndani ya Bariadi. Kwa hiyo ukishaona una zuio la ngome, hebu sema zuio la ngome. Sema tena zuio la ngome. Ukishaona una zuio la ngome, jambo la kwanza unalopaswa kulizingatia, muombe Mungu neema ya kutoka. Jambo la pili unalopaswa kulifanya, muombe Mungu neema ya kutoka. Kama haujaomba neema ya kutoka, jambo la pili nitalisema kwa haraka alafu tuende mbele. Jambo la pili, muombe Mungu akupe maarifa au akupe jambo la kufanya au aweze kukuzalishia akili ya kuweza kuruka hicho kihunzi hata kama adui hajaruhusu utoke hapo. Manake shetani anaweza akaweka ukali na roho mbaya kwa mume wako ya kwamba usiguse kitu fulani, alafu Mungu akaachilia akili itakayo kufanya ufanye kile ambacho adui amekuzuia kwacho. Nisikilize vizuri, na hili ni ombi ambalo utaliandika. Mungu azalishe akili utakapokutana na zuio la ngome au zuio la shetani kwenye utekelezaji wa jambo fulani. Ukiangalia kwenye kitabu cha Wathesalonike, Paulo anasema hivi, nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili shetani akanizuia. Na shetani alichokuwa anapambana na Paulo ni kuhakikisha Thesalonike hapata hubiriwa injili. Bwana asifiwe. Ameweka kisiki pale. Kwa hiyo shetani anaweza akasema, ninahakikisha ile nyumba ya kwa fulani haiwezi kubadilishwa na huyu mtu ana upako wa kubadilisha. Iko namna hii. Ukiwa umebeba upako wa mabadiliko, hebu mwambie mwenzako upako wa mabadiliko. Kuna namna ambapo shetani anazuia kinachokupa haki ya kubadilisha kisiwe. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiwa umebeba upango wa kubadilisha mahali fulani, unashangaa tu kandoa kanazuiliwa. Unaweza ukawa una upako wa hela, alafu shetani anaenda kupiga kwenye ndoa. Sawa sawa. Unashangaa hauolewi na hela upati, kwa sababu ndani yako umebeba agenda mabadiliko. Paulo anasema hivi, nilipotaka kuja kwenu shetani alinizuia, kwa sababu kwenu ningekuja nikahubiri watu wangeokoka. Angalia kitu ambacho Mungu alizalisha, na ndio ambacho nataka kizalishwe kwako. Mungu akamwambia Paulo, hautaenda Thesalonike, ila nitakupa mafuta ya kuweza kuandika barua, na ile barua ikaleta mabadiliko kama uwepo wako. Si tunaelewana kanisa la Mungu? Kwa hiyo kabla ya kuandika hii barua kwa Thesalonike, Paulo alitakiwa aende Thesalonike. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Kabla ya kuandika nini? Barua. Paulo alitakiwa afike nini? Mwenyewe. Kwa hiyo barua aliyoiandika Paulo ni baada ya yeye kuzuiwa. Kwa hiyo Mungu akiona wamekuzuia usifike mahali fulani, kuna kaakili ambacho anakazalisha ndani yako. Bwana asifiwe. Mungu akiona wanapambana na wewe kukuzuia usifanye biashara fulani, kuna akili ambayo anaizalisha. Nami nakuombea katika jina la Yesu, mahali walipokuwekea boma, Mungu akupe akili ya ziada. Sema, e Bwana Yesu,
kwa majira haya ninapokea akili ya ziada, akili ya kufanikiwa katikati ya ngome, katika jina la nani? Katika jina la nani? La Yesu. Yawezekana ukakaa mahali ambapo watu wengi hawapasi, alafu Mungu akakupa akili ya kupasi nguo. Ukichapasi tu unashangaa mambo yamenyoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu sema tena akili ya ziada. Sema tena akili ya ziada. Kwa hiyo kwenye ngome yoyote Mungu akupe akili ya nini? Mungu akupe akili ya nini? Kwa hiyo hata Bariadi, kama wametuwekea mipaka, wametuwekea mazuio, Mungu anatupa akili ya ziada. Wamesema kwamba hapa hakuna watu kuomba kwa pamoja. Mungu anakupa akili ya ziada ya kuandaa makongamano. Unawapiga nje, unawapiga ndani kwa jina la nani? Wangapo amenelewa? Aya, tuende kwenye jambo la tatu ili nisikae sana hapo. Zuio la tatu ambalo nilikuwa nimelisema ni zuio ambalo linapambana kinachotakiwa kuzaliwa kisizaliwe. Zuio la kuzuia kinachopaswa kuzaliwa. Bwana asifiwe. Zuio la kinachopaswa kuzaliwa. Fungua katika kitabu cha Isaya. Isaya 37. Hatutakuwa na muda wa kupoteza hapa. Bwana atupe neema, tuna mafuta. Tuanzie mstari wa kwanza, Isaya 37. Maandiko yanasema hivi: Ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake. Aliyasikia yapi? Utayaangalia katika kitabu cha Isaya 36. Kuna maneno ya kashfa yaliyosemwa na mfalme wa Ashuru juu ya Hezekia. Maandiko yanasema aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. Akamtuma Eliakim aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee na makuhani wamejifika magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amos. Anasema hivi, ule mstari wa tatu, wakamwambia Hezekia asema hivi. Hebu sema Hezekia asema hivi. Hezekia afanyaje? Asema hivi. Anasemaje? Anasema kuna kitu kinachoendelea. Siku hii ni siku ya dhiki. Hebu sema siku hii ni siku ya nini? Ni siku ya nini? Ni siku ya dhiki. Alafu namba mbili anasema ni siku gani tena? Na ni siku ya nini? Ya matukano. Kuna kitu gani kimetokea? Anasema maana watoto wako tayari kufanyaje? Lakini nini? Lakini hapana nguvu ya kufanyaje? Ya kuwazaa. Hebu sema hapana nguvu ya kuwazaa. Kwa hiyo adui anachopambana ni watu wabebe mimba lakini wasiwe na nguvu ya kuzaa. Kwa hiyo kuna watu wana mimba ambazo mpaka leo hazijachomoka huko. Nini kimekosekana? Nguvu ya kuzaa hakuna. Kwa hiyo ukikutana na watu kama hao, upako unaowaombea ni upako wa kupokea nguvu. Na ndio maana baada ya maombi yote katika siku hii ya leo, moyoni mwangu ninawiwa kukuombea nguvu itakayokupa matokeo. Bwana asifiwe. Nguvu itakayokupa matokeo. Ngoja nikuonyeshe panapokuwa na nguvu za kuzaa alafu hapana nguvu za kuzaa. Jambo la kwanza linalotokea, watu wanaokuwa na mimba alafu nguvu ya kuzaa inakosekana. Utajichambua hapo na utajiweka. Dalili ya kwanza utakayoiona, unakuwa na mawazo. Ndani yako unakuwa na mawazo. Haukosi mawazo ndani yako. Na kila unapolala ndani kunakuwa na mawazo. Lakini hata siku moja hakuna wazo utakalolitekeleza.
Kwa hiyo ukimuita mtu unamuuliza, eti wewe unaona nini? Anakuambia, wiki ijayo nitajiunga na maombi. Sawa sawa. Lakini ikifika wiki ijayo, anakuambia nini? Wiki ijayo. Geukia jirani yako, mwambie tena wiki ijayo. Mwambie tena wiki ijayo. Sasa watu kama hawa wanakuwa na nguvu sana. Anakuambia mtumishi, mimi nitatoa sadaka 100,000. Bwana asifiwe. Na ukiangalia kiwalisia, sio kwamba hana hiyo sadaka. Ipo. Lakini nguvu ya kuitoa haipo. Kwa hiyo ndio maana kuna watu ambao wako tayari kufunguliwa vifungo alivyonavyo. Anakaa nyumbani anasema, leo mimi nitaenda kanisani. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya kuokoka ipo. Yani ile saa ya kuokoka ipo, imekaribia. Majira ya kuokoka yamekaribia. Lakini ghafla anashangaa anasema, sina hata nguvu ya kwenda wapi? Ya kwenda wapi? Kanisani. Wangapi walisha kukosa nguvu ya kwenda kanisani na mahali popote? Bwana asifiwe. Alafu baada ya kutoenda kanisani, ukajikuta umepigiwa simu moja, ukajikuta uko Cheers unapiga moja baridi, moja nini? Moja moto. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko anasema hivi, hii siku ni siku ya aibu. Maanake shetani akitaka kukutengenezea aibu, anakunyima nguvu ya kuzaa kile cha Mungu. Na mimi ninakataa katika jina la Yesu, aibu haitakuwa upande wako. Aibu haitakuwa upande wako. Hebu sema, Bwana Yesu, ninajitabiria katika jina la Yesu, aibu haitakuwa upande wangu kwa jina la nani? Sema tena, aibu haitakuwa upande wangu kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Nimesema kuna upako leo. Kuna upako leo. Wa mahari kulipwa, hata nguvu ya mahari haipo, inapatikana. Kuna upako leo. Wa harusi kufanyika, hata kama mchumba hayuko. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna upako leo. Wa vitu kuonekana, hata kama vilifichwa, visiweze kuonekana. Kwa hiyo nimesema watu hawa ambao nguvu yako, yani wana upako ndani yao, manake anakuwa ana maono ndani. Akikaa namna hii, ana michongo, ana michoro ya biashara. Anajua kabisa mahali fulani nikiweka kibanda kinakuwa. Lakini kila akitaka kwenda kutafuta hata mkopo, nguvu ya kupata mkopo hapati. Na kuombea kwa jina la Yesu, Bwana atakupa nguvu ya kwenda kufanya tena katika jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu leo. Pokea hiyo nguvu mama. Pokea hiyo nguvu baba. Pokea hiyo nguvu kaka. Pokea hiyo nguvu ndani yako kwa jina la Yesu. Kwa nimesema leo tuna zoezi moja tu hapa, kuomba nguvu. Haiwezekani awepo mtu hapa aseme mimi najisikia kuhubiri alafu hakuna madhabahu inayokuita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama Mungu amekupa upako wa kuhubiri, wataanza kukuita hata wa Kigoma. Kama Mungu amekupa upako wa kununua na kuuza pamba, utaanza kupata hizo dili kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mwambie Bwana Yesu, mbingu zikanitambulishe. Mbingu zikanitambulishe. Tumeelewana kanisa? Kwao nimesema wana mawazo mengi sana ndani yao. Mengi sana nini? Ndani yao. Lakini kwa sababu adui ametengeneza aibu, anaamua kuwanyima nini? Nguvu ya kufanyaje? Kwa hiyo hawa ndo wale watu ambao anafikiri biashara yoyote inahitaji 1,000,000. Ukimkuta njiani unamwambia, vipi, mbona siku hizi sikuoni kufanya biashara? Yani naendelea kumuomba Mungu. Mungu wetu atumsubiri kwenye 1,000,000. Mungu hata akitupa buku tunaingia kuanza kununua unga wa ngano na kukopa mafuta kutengeneza vitumbua. Mwangalie jirani yako, mwambie upako wa buku na upako wa milioni ni ule ule. Mwambie tena, upako wa buku na upako wa milioni. Sasa tatizo ni kwamba ukishashika 1,000, nguvu ya kuifanyia kazi inafanyaje? Wangapi wameshazuiwa hapo? Bwana asifiwe. Yule mwimbaji anasema, mkononi sina kitu
ila msalaba wako. Sasa mkononi una buku, alafu unakosa nguvu ya kuitumia 1000. Mungu leo atakupa upako wa kuanza na ulicho nacho. Sawa sawa wapendwa. Sema e Bwana, ninapokea upako wa kuanza na nilicho nacho, hata kama ni kidogo, hata kama ni kidogo. Haijalishi maneno, haijalishi maneno, haijalishi matukano, ila nitaanza nacho katika jina la nani? La Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, watu ambao wamenyimwa nguvu wana dhiki kubwa. Wana dhiki kubwa. Maana yake unaweza ukawa unapita katikati ya dhiki. Hawa ndio wale ambao unakuta wanapigika, lakini nguvu ya kuomba hakuna. Bwana asifiwe. Wamepigika, giza limekuja. Kila kitu hakisogei. Unasema jamani, hapa si nitatoka kwa maombi. Nguvu ya kuomba sasa inatoka wapi? Kila ukija kwenye ibada, ukitaka kusema Bwana Yesu, unafanya miayo. Bwana asifiwe. Mpo hapa najua. Bwana asifiwe. Mpo hapa. Dhiki kubwa, ila msuli wa maombi haupo. Utapataje kupona? Bwana asifiwe. Ukijaribu kutazama mume, ndo yule kule shetani amemfinyanga atakavyo. Anarudi saa 6 ya usiku. Nguvu ulionayo ni ya kumtukana, ila nguvu ya kuomba haipo. Bwana asifiwe. Dhiki inapokuwa kubwa kibiblia, dhiki inapokuwa kubwa, nguvu inayotakiwa iwe kwako ni ya maombi. Lakini unashangaa, kadiri dhiki inavyokuwa kubwa, ndio kadiri ambavyo unakuwa mjeuri. Alafu mnajisifia, mnasema maskini mjeuri. Hakuna maskini mjeuri. Ukiona maskini mjeuri, hana akili. Labda maskini muombaji. Bwana asifiwe. Ujeuri sio sifa. Dhiki inapoongezeka, tunaomba nguvu ya kuingia kwenye kuomba. Hasa unashangaa, watu wamepigika, watu wamepigika. Unaalika habari ya maombi. Jamani, njooni ombeni. Watu unawaambia, kwani kitu gani kinakuzuia? Hivi wewe piga picha, watu wanaopigika na mapepo bariadi ni wachache? Ni wachache. Tukipita huko nje tuko nao. Waulize, kwa nini hamji kwenye maombi? Nguvu ya kuomba imeuawa ndani yao. Tutapataje kupona? Tusipoomba nguvu ikazaliwe kwao. Lazima tuombe nguvu kwa jina la Yesu. Jambo la tatu. Jambo la tatu, majeraha ndani ya moyo yao ni makubwa, na uchungu umekuwa sehemu ya maisha yao. Hakuna mtu anayetukanwa asiyeumia ndani. Bwana asifiwe. Eh? Hakuna mtu anayefanyaje? Anayetukanwa. Hakuna mtu aliyebebeshwa aibu. Hivi wewe ulishawahi kulipiwa mahari ukaachwa? Ulishawahi kulipiwa mahari ukaachwa? Bwana asifiwe. Wengine tu unatumiwa message, haujaoa wala hujalipa mahari, unaambiwa kuanzia leo mimi na wewe basi, unalala siku tatu ndani. Maana nasema siku hii ni siku ya aibu na siku ya nini? Ya dhiki. Unafahamu kabisa mtaa mzima wanajua udhaifu wako. Mtaa mzima wanajua hali yako. Unatokaje? Na mimi nimetumwa na Mungu kwako leo nikuombee. Haijalishi mtaa mzima wanajua aibu yako, ila utaanza kuomba na utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema e Bwana, haijalishi dunia nzima inajua mimi ni maskini. Dunia nzima inajua nimeachwa. Dunia nzima inaifahamu aibu yangu. Leo ninaomba nguvu ya kutoka tena kwa jina la Yesu. Haijalishi dunia nzima ilikuwa inafahamu kwamba ulikuwa malaya. Zamani ndo ulikuwa malaya, ila sasa hivi umeokoka, unampenda Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiache kushika mike na kuhubiri Bwana ni mwema, kwa sababu dunia inakujua kwamba ulikuwaga kahaba. Tunaelewana dada? Tunaelewana dada? Haijalishi dunia nzima inajua kuna wakati ulitoa mimba, ni sawa. Lakini sasa wewe sio Sauli tena jamani, ni Paulo.
Bwana asifiwe. Kwa sababu tukienda na hii aibu, tutakuta kwamba tumepoteza waombaji. Angalieni watu wote huko hapa. Wote tuna historia zetu, wengine tulinyongwa na mapepo, wengine tulitoa mimba huko, wengine tulifanya hivi. Tumekuja gereji tumetengenezwa. Haleluya. Wangapi wako tayari kupokea hiyo neema na huo upako? Tunaelewana kanisa? Kwa sababu tunachokiangalia ni aibu, dhiki na matukano iliyozalisha kukosa nguvu ya kuzaa. Biblia inasema wana wako tayari na kufanyaje? Na kuzaliwa. Manake ile mimba tunayo ndani. Nataka nishughulike na watu ambao wana vitu ndani yao. Yani ndani wana nguvu ya uombaji. Zamani walikuwa wanaona maono. Mtu akilala hivi anaota. Lakini ikatokea historia fulani katikati, akapita kwenye mashida fulani. Alafu sasa hivi anataka arudi pale, haoni kama atarudi. Na kutabiria na ninakuombea leo, utarudi katika jina la Yesu. Utarudi kwa jina la Yesu. Utarudi tena kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mnanielewa kanisa? Hatujaja kuomba hapa bure. Kuna mahali ambapo Mungu anataka turudi. Mahali ambapo tulishajeruhiwa. Tulishahuzunishwa. Kwa sababu tabia ya shetani ni kutupa machozi na mateso ili tuvikinai vile vya Mungu. Kuna watu wamepewa neema kubwa sana kwenye maisha yao. Kuna wengine ndoa zao ni kubwa sana, ila shetani akatanguliza wahuni kwenye maisha yao. Umenelewa? Umenelewa mtoto Mungu? Ametangulizaje wahuni? Mwanaume wa kwanza kukuapproach akakwambia anakuoa, akaingia mtini. Mwanaume wa pili akakwambia anakuoa, akaingia mtini. Mwanaume wa tatu akaingia mtini. Moyoni mwako umebaki uchungu. Akija yule wa Mungu, hauoni ndoa tena, unaona wahuni mbele yako. Na kuombea upako kwa jina la Yesu. Hautawaona wahuni, utamuona mchumba, utamuona mume, utamuona huyo aliye kusudi la Bwana katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nitakuombea ule upako wa kuondoa ule uchungu ndani unaofanya nguvu ya kuzaa isiwepo. Tunaenda kushughulika nao. Tunaenda kufanyaje? Tunaenda kushughulika navyo. Majira ya Bwana yamefika. Wanaotakiwa kwenda kuhubiri injili wakahubiri injili. Wanaotakiwa kwenda kufanya biashara wakafanye biashara. Wanaotakiwa kwenda kusoma wakasome. Bwana asifiwe. Wanaotakiwa kwenda kusoma wakafanyaje? Wanaotakiwa kuolewa wakafanyaje? Wanaotakiwa kujenga wakafanyaje? Wanaotakiwa kununua viwanja wakafanyaje? Wanaotakiwa wafanye vya kufanya wakafanyaje? Katika jina la nani? Katika jina la nani? Sema, e Bwana Yesu, mimba niliyoibeba, majira yake ni leo, wakati wake ni sasa. Ikiwa ni mimba ya biashara, nguvu ya kuzaa hiyo biashara ikawe juu yangu. Ikiwa ni mimba ya kutoka kwenye mateso, mimba ya kutoka kwenye mateso ikawe juu yangu upako. Bwana asifiwe. Hakuna mahusiano ya kukutana na watu 500, 800 alafu unakaa tu unaendelea kupenda mtu. Mahusiano ya kwenda kuchukua mikopo benki, unamkopea mtu, likijana lizima lenye ndevu zake unalipa hela, linakula linakuacha, alafu unasema ni mume wako. Hakuna mwanaume wa kutumikiwa bana. Wanaume wanatakiwa watunze wanawake. Hao waliotumia dawa watawaachia kwa jina la Yesu. Mahusiano ya kijinga tunayakataa. Sema, Bwana Yesu, ninajitoa kwenye mahusiano ya chuma ulete kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana, majira ya kutoka yamefika. Leo hii ninatoka kwa jina la Yesu kwenye kila urafiki, urafiki wa mashaka, urafiki wenye agenda ya kuzimu. Leo najitoa kwa jina la nani? Wangapi wananielewa? Kuna vitu ambavyo tumeshikamana navyo. Majira ya kuondoka yamefika, lakini vinatubana. Hezekia anasema hii siku inaweza ikawa siku ya aibu, kwa sababu mimba ipo ila nguvu hamna.
Kuna watu wanatakiwa wa move on hapa. Kuna watu wanatakiwa wakajenge hapa. Kuna watu wanatakiwa wakasome hapa. Ila nguvu ya maamuzi haipo. Leo nakuombea, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Pokea huo upako kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Tumechoka kukaa chini, tunalia pasipo sababu. Tumechoka kuomboleza pasipo sababu. Liwalo na liwe, wakituacha hai sawa, tukifa sawa, ila tunatoka kwa jina la nani? Bila Yesu mimi ni halingiae. Unaweza kuinua mikono yako juu kumwambia Bwana, usilie, ninajua shida zangu, mimi nitazitatua. Bila Yesu, mimi ni mtu. Bila Yesu, maombi yetu ni machache sana. Tutakuwa na maombi mengi sana. Tunachotaka, yamefika majira ya kuzaa. Tunaelewana? Yamefika majira ya kufanyaje? Ya kuzaa. Ila nguvu ya kuzaa ndio ambayo inakosekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wamewekewa uzito ndani yao. Yamefika majira ya kufanya maamuzi, wanashindwa kufanya maamuzi. Wanashindwa kutoka. Nini? Adui amejificha kwenye agenda ya mapenzi. Adui amejificha kwenye agenda ambayo tunaiona ni upendo. Adui amejificha kwenye agenda ambayo tunaona ni pati. Hiyo tunaikataa kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako moja. Nyosha mkono wako moja juu. Waliopangiwa kutoka watatoka kwa jina la Yesu. Hatutabaki pale katika jina la Yesu. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaitangazia kuzimu. Ninayatangazia mapepo. Ninamtangazia shetani. Leo ni siku yangu ya kutoka kwenye kila mtego wa mauti, kwenye kila mtego wa uharibifu. Sema leo, e Bwana, ni siku yangu ya kutoka. Ni siku yangu ya kutoka. Ya kutoka tena kwa jina la Yesu. Mahali popote nilipocheleweshwa, leo e Bwana, leo e Bwana, ninapokea upako wa kutoka na kuanza upya. Ninapokea upako wa kuyafanya maamuzi mahusiano ya kucheleweshwa. Leo e Bwana, ninayakataa katika hii madhabahu. Katika hii madhabahu, biashara yoyote ya kunipotezea muda, biashara yoyote ya kunipotezea muda, kazi yoyote ya kunipotezea muda, maisha yoyote ya kunipotezea muda, leo e Bwana, ni majira yangu ya kutoka, ya kutoka, ya kutoka, ya kutoka. Ikiwa e Bwana, mahali nilipo shetani ameweka ngome, ili kunizuia nisiweze kutoka, leo e Bwana, ninatoka, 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 ninatoka,
katikati ya familia iliyobeba uchawi, imenikamata kwa uchawi, kwa uganga, kwa mapepo, kwa maagano. Leo e Bwana, ninabatilisha agano la mauti waliloliingia juu yangu, iwe agano la chakula, iwe agano la mavazi, agano lolote lililofanywa juu yangu linalonizuia majira ya kutoka nisiweze kutoka, majira ya kuzaa nishindwe kuzaa, maono yangu yalipofungiwa, majira yake ya kuzaliwa ni sasa. Kila ambacho kimeshikilia hayo majira ya kuzaa, hayo majira ya kuzaa, ninakikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana, wewe umesema ulete wana karibu na kuzaliwa, alafu wasizae, watazaa kwa jina la Yesu, yakiwa ni majira ya kwangu kubeba mimba. E Bwana, umenipa ndoa ili nibebe mimba niwe na watoto, kwa jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa kubeba mimba ninaikataa kwa jina la Yesu, uliyenipa watoto katika haya majira. E Bwana, haukunibebesha mimba ili nisizae, nilichokibeba kikazaliwe, ikiwa e Bwana nimebeba huduma iliyo kubwa, adui amesimama ili huduma yangu isifanikiwe. Damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende kwenye kila zuio, kwenye kila zuio la kihuduma. Sema e Bwana, yakiwa ni majira ya kwangu ya kusoma, leo e Bwana ninatoka naenda kusoma. Aliyesimama kwenye mlango wa elimu yangu, leo e Bwana ninamfukuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema e Bwana, uliyekutanisha mimi na huyu mwanaume, mimi na huyu mwanamke, agano lako ni la ndoa. Kila kinachonichelewesha kwa habari ya ndoa, leo e Bwana, leo e Bwana ninakikataa kwa jina la Yesu. Haya, nenda mbele za Bwana, dai hivyo vya kwako, dai hivyo vya kwako, ita hivyo vya kwako, ita hivyo vya kwako. Huo upako wa kutoka, upako wa kutoka, upako wa kutoka, upako wa maamuzi, maamuzi, maamuzi yawe juu yako, upako wa maamuzi yaliyo sahihi. Rabako rabakanda rabasaya ripopoboboriana ripabayana rabakosaka rikandarabaka. Watatoka, watatoka. Shetani uliowapa uchawi, umewapa uchawi, umewapa uchawi, umewapa uchawi ili wasitembee na Bwana, leo, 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 leo.